mimi mtumishi faustin munishi niungane na familia ya George david kasambale kuwapa pole kwa kuondokewa na mtoto wao wa kwanza niliandika ujumbe huu kwenye facebook na wengi wakautafsiri vibaya kwamba ni kama ninakutokuelewana mimi na joe devi ukweli ni kwamba devi ni rafiki yangu kwa hiyo wakati huu wa msiba huu niwape pole kabisa na niwaombee mungu wa mbinguni aweze kuwafariji katika msiba huu mkubwa wa kumpoteza mtoto wao mtoto wao alikuwa dar es salaam akifanya shughuli tofauti na za baba yake yeye amekuwa ya director wa video za wanamziki wa bongo fleva ndo kazi alioichagua na babake alisema walipoongea alimruhusu kufanya hivyo kwa hiyo hiyo isiwe ni sababu ya watu kumshambulia Mheshimiwa george david kasambale kwa wakati huu wa msiba basi wote tuungane nao tuwape faraja na labda kuna historia fupi tu ambayo watu wengi hamwifahamu mimi na joe devi tulianzia wapi tulifahamiana miaka ya themanini na tulikutana kanisani kaloleni kanisa la pentekoste kaloleni pale mjini arusha mimi niliokoka mwaka huo wa elfu moja mia tisa na themanini jodevi yeye alikuwa yuko kanisani tayari sikumbuki rasmi mwaka aliookoka yeye lakini nilimkuta kanisani dada ambaye ni mke wake ambaye anaitwa ana ngomuo na yeye kwa wakati huo pia nilimkuta kanisani lakini akifanya kazi na wazungu wa swidish wa redio habari maalum na alikuwa akiishi na wazungu kwa hiyo ndio maana yule dada ana mambo ya kizunguzungu kwa sababu aliishi na wazungu ujana wake wote sasa wakati naokoka nilimkuta joe devi naye ameokoka tuko pale kanisani vijana wote yeye mwenzangu alinitangulia kuoa na kwenye harusi yake niliimba nyimbo ya kuwasheerekea walipowana kwa hiyo hata kabla hawajampata huyu kijana ambaye ametuacha nilikuwa na wafahamu hawa wazee kwa hiyo rafiki wetu umeendelea muda mrefu nikaja na mimi nikatoka arusha nikaalikwa kenya huku nairobi nikawa ninafanya huduma huku na jo devi pia aliwahi kunitembelea nyumbani hapa nairobi wakati huo nikiishidon na nilimkaribisha nyumbani kwangu na tulikaa na yeye kwangu ndio maana nimesema kwamba kwenye msiba huu nitaenda kuwapa pole lakini sitafuata hiyo protokol ambao wametangaza kwamba wale wote wanaotaka kuja kutoa pole wafanye hivyo kwa kwenda pale kwenye lile hema la kutoa matamko mimi nitaenda nyumbani kama vile ee nilimkaribisha nyumbani na kwa sasa hivi kwa sababu mzee mwenzangu naye anamsiba naona ni vyema niende na mimi nyumbani kwake pamoja na kwamba nyumbani kwake anapaita eh, anapaita hekalu la daudi nitaenda hapo sasa niliposema hivyo watu wameitafsiri vibaya wamesema sijui una, una chokochoko sijui nimesema tu kwania nzuri namtembelea mzee mwenzangu nyumbani nikampe pole Uo urafiki ni wa kudumu tena ni shemegi yetu amemwoa dada yetu ngomuo kutoka kule marangu uchagani kwa hiyo wachaga watakuja wengi na kuna wengi wanasema ah, kawaida ya kichaga mkimtembelea mtu ambaye amefiwa mnabeba pombe ya mbege sasa hapo ndo kidogo niligombana nao nikawaambia hapana huyu mzee nnavyo mfahamu yeye hanywi pombe kabisa kwa hiyo kama ni msiba mwende lakini msibebe pombe sasa kuna wale wengine wanasema hapana tutabeba tu yeye kama hanywi sisi tunakunywa kwa hiyo tunabeba ili wakati tunajifariji pale tuwe tunakunywa sisi na yeye asinywe sasa hapo kwa kweli sijui nitawajibu vipi vile ndio mnisaidie hapo kwenye komenti lakini cha msingi tumtakie mzee wetu pole wakati huu wa huzuni kubwa ya kumpoteza kijana wao mungu awape faraja hasa inayotoka katika neno la mungu linasemaje neno la mungu linasema, linasema msihuzunike kama na wengine wasio na matumaini sisi tunatakiwa tufurahi lakini kibinadamu ni ngumu kufurahi wakati umempoteza mtoto sisi tunatakiwa tuomboleze ndio kwamba tumempoteza mtoto kimwili lakini kama kiroho mtoto alikuwa sawa tunapaswa kufurahi kwamba amelala na kwa sababu amelala iko siku yesu atakuja na parapanda italia na kila aliyelala katika kristo ataamshwa twende kumlaki bwana yesu mawinguni kwa hiyo kijana amelala natuamini kwamba alilala vizuri akiwa ndani ya yesu na kama alilala akiwa ndani ya yesu basi tuna matumaini hayo kwamba yesu atakaporudi sisi sisi tutakaokuwa hai kama tutakuwa hai hatutawatangulia waliolala katika kristo watafufuka kwanza wale waliolala katika kristo na sisi tulio hai tutanyakuliwa baada ya kubadilishwa twende kumlaki bwana yesu mawinguni kwa hiyo kifo ni kulala lakini bibilia inazungumzia kifo pia kwa namna nyingine kifo ni kile kufa milele ambayo sasa hiyo ni hukumu ya milele kwa wale ambao hawakumwamini yesu njili hii tunaihubiri kama tulivyotumwa na yesu nendeni ulimwenguni mote mkahubiri njili kwa kila kiumbe aaminie na kubatizwa ataokoka asieamini atahukumiwa kwa hiyo kama mtu amelala akiwa ndani ya kristo hatuna haja ya kuhuzunika sana na kama mtu amelala akiwa hajaamini kristo yesu biblia inasema atahukumiwa ameshahukumiwa tayari kwa hiyo hatutajisumbua na maombi yale ambayo tumeyazoea kwamba awekwe mahali pema peponi bwana mweke mahali, pena, pema peponi. mahali pema peponi hapana kuwekwa mahali pema peponi kunategemea na maisha yale unayoishi sasa hivi je umemkubali yesu kama bwana na mwokozi wako ukiwa uki umemkubali yesu kama bwana na mwokozi wako yeye atakusamea atakuokoa jina lako atalifuta kwenye kitabu cha hukumu ataliandika kwenye kitabu cha uzima ya kale yatapita tazama yatakuwa mapya haleluya bwana yesu asifiwe kwa sababu wote ningependa tumwamini yesu